michezo tunaarifiwa kwamba bingwa wa kitaifa kwenye fani ya urushaji mkuki Julius Yego ana imani kwamba atafanikiwa kwenye mashindano ya olimpiki yatakayofanyika kumradhi katika mji wa Paris kule Ufaransa. Yego ambaye amekuwa akifanya mazoezi katika uwanja wa Kasarani hapa Nairobi anapania kuandikisha historia mwaka huu. It's going to be my fourth time appearance at the Olympics and I'm really excited and you know Olympics is the highest level of competition in the world and everybody else would want to be in an Olympic championship and to me I'm so excited. I thank God, my God that I finally made it. I had some challenges but I've overcame them. For me going for the Olympics since I had silver in 2016 and yes I know and I haven't been so well doing well for the past few years but I'm healthy now. I'm back and I'm looking forward to a good show in Paris. Na shirika la kitaifa la Educare limesema kwamba litaendelea kushirikiana na shule mbalimbali ili kwa